I want to congratulate His Excellency for making it good that today we are laying a foundation stone to be able to build the headquarters for Kisii. Most of the counties that we admire, like Machakos, who have done their headquarters, did them in the first term of their counties. But in Kisii, yes, we are late, but we want to thank you because you have made it to be possible. And I want to really say, when you came to office, Your Excellency, the first thing we saw you doing is trying to align the human resource capital of Kisii County to be able to be functional and efficient. That's why tuliona kule kwa stadium, ukieka magari na drivers. Hile, sasa itafanyika vizuri zaidi. Wakati kwa all departments working together in one headquarters, it will be able to improve the efficiency of staff and be able to give us productivity, ili watu waweza kufanya kazi, and they can easily be able to give us more results. This will be able to help so much. Nimeona hapa Mheshimiwa Paradiso, who is my neighbor from Ogembo, inviting you to put a foundation stone. But I want to tell Mheshimiwa Paradiso and also request the governor that wewe, ukiona kuweka foundation stone, ufanye kama hii. Contract anafika kwa site, kasi inaanza, money is allocated, so that ikifanyikana, tusije kuwa kama wale wengine wanatenga pesa, lakini wafanyi kazi. Iwe si tukitenga na ukikuja kwa site, is a project that can be implemented, na pia iishi kama hii. Usiende useme Mheshimiwa Paradiso amekuita ufike huko uweke foundation stone, siku mbili tatu tunapata hakuna kitu kwa ground. Tunataka tuone maendeleo ikifanyika, na ukikuja kwa site unakuja wakati kuna pesa imewekwa kama hii sasa. Ogembo ikuje, Nyamache pia ikuje, huko kwetu pia ikuje, kila mahali, all of us will get the development. I want to thank you very much for this particular function, and I want to encourage that in 104 weeks, like the QS said, we should be able to see the project na tukuje hapa kuifungua.